Eh, aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Laïla. Hey, le monde para. Oh, no. Niaje. Hey, mzuri. Oh, how was the race? It was tough. You managed to get which position? I was last but first. You were last? Okay, kwa majina kwanza unaitwa nani? Mimi ni Baba Kelin. When ni Baba Kelin ama Mama Kelin? Baba Kelin. Sijasikia mama or baba? In Mama Kelin. Oh, Mama Kelin. Yeah. Wacha maswali. So, this was tough. Race nyewe umeenjoy ama? It was sweet. Eh. Ilikuwa tamu. What can you say to the school? What can you say to the school? Hiyo ni maji utakunywa tu. Ngoja. Sawa. Sasa ambia watu. This race needs very it needs very what? Very apologetic. Kizungu juu. Acha nikuulize kwa wale ambao hawajakuja cause bado events za cultural bado ziko. Unaweza waambia nini? Wale ambao hawaja attend leo. Unaweza waambia nini? Naweza waambia wakuje washindane na mimi lakini wajue nitawashinda. Okay. Asanti sana. Alafu ingine waambie akikuja wasikimbie sana. Wasikimbie sana ndo wasikushinde. Wasinishinde juu. Hadi hao watoto walikushinda. Hapana. Au uliwashinda? Nilishinda. Asanti sana. Wale ambao mjakuja manze, mkuje. It is so enjoyable, tuko hapa na entertainment zote. Leo tuko pavilion. Next time tuko pale forestry ground, yeah? Asanteni sana.